Sasa sisi tumetoka Mombasa. Na watu wa Mombasa tumeamua abadan katan hatutakubali tena kudanganywa na siasa ya vyama vya kusema Tibim Tialala. Tibim. Hiyo siasa ya Tibim na Tialala tumekuja kumaliza. Kuanzia leo kuenda mbele siasa itakuwa ya hasla. Itakuwa ni ya wilbaro, itakuwa ni ya mama wa mboga, itakuwa ni ya mtu wa mkokoteni, itakuwa ni ya muuza mahindi na itahusisha kila mtu katika meza kuu. Kila mtu ataweza safari hii kujikomboa. Nataka pia nije na ujumbe mwingine. Sisi watu wa Mombasa ama niseme pwani nzima kwa jumla tunaunganishwa pamoja na kitu kimoja. Sisi ni watu ambao tuko kando kando ya ufuo wa bahari. Na kule Mombasa tuliweza kunyang'anywa bandari yetu ikapelekwa mpaka wapi? Ikapelekwa mpaka wapi? Mombasa imebakia mahame. Hapa Malindi leo nimetembea tembea ndani kidogo, hakuna biashara kwa sababu ya maamuzi ya watu fulani ambao wanataka kuamua vile nchi itaenda badala ya mahasala. Mumesikia kuhusu wale matajiri kumi? Wale matajiri wanakaa Nairobi wanasema watawachagulia rais. Nyinyi ndio mumewatuma? Nyinyi ndio mmetuma hao matajiri? Hamuja watuma wakae kwenye hoteli wale kaimati na sausage wachague rais? Hamuja watuma? Wangapi wanataka kujichagulia rais wa Jamhuri ya Kenya? Mko tayari? Muko tayari? Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Harambee! Harambee!